infringe on our proprietary rights and interfere with the results of elections elsewhere. Hii ni kampuni ambaye iliajiriwa na Kenya. Hii kampuni iliajiriwa na Kenya kuleta fanya services hapa kwetu. Sasa kuna dispute juu ya matokeo. Unaambia fungua hii sanduku, fungua sava, tuangalie kitu gani ilipo ndani yake, anakataa. Alafu mahakama inaenda kukubaliana wao. Shame on them. Shame on them. Shame on them. This is not something that has been made up. This is not something that has been made up. Kwetu unasema tusipo rekebisha haya makosa, hakutakuwa na haja ya watu kwenda kwa uchaguzi tena 2027. Maana yake sasa tulikuwa na chemukati tatu na cherera wengine nne pande hii. With the majority. The majority said no. Minority said yes. And then the Kenyans are saying you must accept the views of the minority. Hiyo ni demokrasia? Hiyo ni ukweli? This is what we are saying, we have refused to accept. We must refuse to accept. Manesi usiyo kwa sababu ya Raila. Raila natoka kesho. Raila atakuwa 2027. Anaweza kuwa hayuko. Lakini kama mkienda tena kwa uchaguzi na sasa itakuwa wao ambao waliiba ndio wanakaa pale, wameweka tena wale waezi wenzao upande ile nyingine. Tumeona sasa wameenda wamebadilisha sheria. Ruto mwenyewe nataka sasa kuteua another electoral commission yake yeye mwenyewe. Unafikiri hii Kenya ni ya Ruto? Hii Kenya ni takataka na ito gacheta? Ha?